Imekuwa pishe pishe, msongamano na nauli za juu sehemu nyingi humu nchini, huku wanafunzi wakirejea shuleni baada ya likizo fupi ya uchaguzi. Mbali na uhaba wa magari ya uchukuzi wa umma na kupanda kwa nauli maradufu, baadhi ya wazazi wameendelea kuelezea wasiwasi wao wa watoto wao shuleni, wakati ambapo kuna upinzani wa matokeo ya urais. Hata hivyo, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wazazi kuwa kila kitu ki salama, kama anavyoarifu sasa Emily Chebet. Kituo cha magari cha Tea Room hapa jijini Nairobi. Utadhani ni mkutano wa kisiasa, bali ni wanafunzi na wazazi ambao wako mbioni kurejea shuleni baada ya uchaguzi mkuu. Ukosefu wa magari ya kutosha kusafirisha wanafunzi pamoja na kupanda kwa nauli kukiwakera wazazi wengi. Huku wazazi wakilaumu Wizara ya Elimu pamoja na ile ya usafiri kwa kutokuwa na mpangilio mwafaka kila wakati wanafunzi wanapofunga au kufungua shule. Wengi wao wakitaka sekta ya uchukuzi kudhibitiwa haswa katika kupandisha nauli. Na nilikuja hapa around saa 2 asubuhi na nikapata kuna msukumano mwingi wa magari, hakuna magari, wameongeza fare. By saa 2:30 gari ilikuwa ni 1,000. As we talk economy, mnajua venye iko, wazazi hawana pesa, na hii kufunga kila saa, tunabaki mifuko haina kitu. Saizi wanasema fare ni 800 na inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu normally huwa tunalipa 350 sana sana ama 300. Sasa unakuta almost wana redouble the price, na unakuwa utakuwa stranded, kwa sababu hata ukiangalia stage unaona vile watu wako wengi, wazazi wameshindwa watafanya nini. Jijini Nairobi, wahudumu wa magari wakilazimika kukodi magari mengine ili kusaidia idadi kubwa ya wanafunzi. Baadhi yao pia wakiwa na uoga wa kurejesha watoto wao kwa kile walikitaja kama ati ya kisiasa. Hata hivyo, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia wazazi kuwa wanafunzi wako salama. As we talk, kuna vile the other side of the opposition wamesema wanaenda upande wa Azimio, wanaenda kotini kwa sababu hawaku tosheka na vile maamuzi ya uchaguzi ilikuwa. Wanaweza enda shuleni, usikie kesho pia mambo mengine imetokea, tena mnaambiwa endeni watoto. It's becoming so much difficult for parents. They are in the revision mode. They have enough time to revise. And like we pronounced ourselves yesterday, their safety is of importance. We produce them, so the adults are not going to do anything stupid that will affect the children. God will not allow it. Ni wiki mbili tu baada ya wanafunzi kuachiliwa mashuleni ili uchaguzi mkuu wa 2022 kufanyika. Na hii leo wazazi na wanafunzi wamejaa katika stage tofauti hapa jijini Nairobi, na wanalalamikia ile uongezeko wa nauli hadi mara 3. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.